Unaenda kusoma Isaya 60 yote. Unaenda kusoma? Isaya 60 yote. Isaya 60 yote. Ndio. Mm. Naye nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia, kwa maana tazama, giza itazifunika dunia, na giza kuu itazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa yataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako, utazame pande zote. Wote wanakusanyana na kujia wewe, na wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingu wa bahari utageuzwa na kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao walukao kama wingu, na kama njia waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitanigojea, na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, na kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabeba nyongani, na Mungu wako atakuwa utukufu wako, na wageni wako watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhumudu. Kwa maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako naye yatakuwa wazi daima, hayatofungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongoza pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamia, naam, mataifa haya yataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, Berosh na Mtizali na Mtiashuri pamoja, ili upapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Na wana watu wale waliokutesa wote watakuja kukuinamia, na hao waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana Sayuni, wa mtakatifu wa Israeli. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, wala hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, naye utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, ni mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ikiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu, na marango yako sifa. Na jua halitakuwa tena nuru yako wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru yako ya milele, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitoshika tena, wala mwezi wako hautojitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Na watu wako watakuwa wenye haki wote, na watailithi nchi milele. Na chipukizi nilolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa Arf, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitatimiza haya kwa wakati wake. Familia ya Ufufuo na Uzima tuseme amen.
Holiness Abraham. Unaitwa Holiness, unasoma la ngapi? La kwanza. Kwanza.